Bloody seen my reporter wa hepe. Gani seen my revolver ma AK. Baki seen kawe kwangi ya masenke. Apa kwangi ya tabakisha ya masenke. Ama kwangi ya tabakisha wa nasenke. Najwa lelisikia hii jua ati kwangi kani. Duko saa. Kati mdo. Wa? Ona jua sasa sunona imerelate. Na huyu Queen Elizabeth 57 mwenye amekuja Kenya. Mumesikia? Mumesikia? Mumesikia Queen lakini 57? Sasa unaona yo Queen. Sister ya mama yangu. Baba yake ndio first born. Hey bro. Bro, kwa serious? Aki mindo nakwambia. Familia nyi bazi mmejipin bro. Mbaya, sasa hata kujipin. Hadi sijui nikwambie nini. Juu sisi ni watu tumejipin. Mori, unalei wewe na Queen Elizabeth mko hapa. Unaona hadi John the Baptist. Ai. Si unajua ule bradangu mdogo anaitwa John. Really nigga? Si amezaa kijana anaitwa Kenodhia. Kenodhia anaitwa na John the Baptist Guka. Yungo imezima. Kwesho kwa fisi. Jesus. Wa? John the Baptist najua alikuwa 3000 BC. Sasa BC. Inazanga AB. Situ ilikuwa kwa AB. Inasema BC. Mwoyo. Mwona hiyo period. Mwona hiyo period. God have mercy upon us. Ya tafakari hangi. Ya fula pa chini buda. Apa acha kusaidia, acha kusaidia buda. Kwa shoko fiyo. Yeah. Yeah.